mkeka mimi nimetumika kidogo cha kulala zangu. Natengeneza maisha. Kuna dogo mmoja kaimba. Na mimi nitaimba. Mimi mwimbaji bwana. Mimi raha duniani. Huko mnipeleka mimi burudani tu. Ah! Hali ya Mungu. Kwako ni kwako. Haki ya mama kwako ni kwako. Na ndio maana watu sasa hivi wakipata hela kidogo tu, wanakimbilia kutafuta viwanja Mbagala kwenye mabomu humo humo. Mungu ana mboto kwenye mabomu humo humo. Na mimi niko Mbagala kwa raha zangu na shida gani duniani? Japo nimekalia kibebesa, lakini kwangu ni kwangu. Mimi nilichanganya ile tema shoti, tumejichanganya tu. East Africa komediani. Watu wanakalia mikeka, mimi nakalia kibebesa. Kibebesa kwa raha zangu. Na vile vile haki ya Mungu kingondulie. Watu mnanionaga tu kwenye TV yenu hayo. Kama hano. Sasa laibu, kinona laibu ndo utapenda kwa raha zako. Ha! Bwana mimi mwimbaji komediani kwa raha zangu. Kuna dogo mmoja kaimba. Je, we? Umeshawahi kuchukuliwa? Je, we? Umeshawahi? Baki ngwendo wezi kuimbai. Moto kutia mbali. Nime nalia na masharubalo. Wananichukulia. Sharubalo ana tabia mbaya bana. Wananichukulia. Kamchome mchome mke wangu. Wananikanagia. Kamtia maneno mke wangu. Wananichukulia. Niyo karasi yu. Nakuja na besi. Mwana Sharubalo pembeni na sister Doha. Kapiga kamba na Jona Matoto. Singo moja wani unataka mademo wapi? Mimi